Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu wa media kutoka kwa bora ajao sogezea update zote kali za mastamba mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami lipo tako bao register Andrew, mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno laandikwa subscribe, yenza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana unapata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na trend hapa bao media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegedla ni visasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kumegemjana mingi sana. Hii baada ya mwanadada hapa namzungumzia Sara ambaye ana trend hivi sasa kwa jamii. Hii ni baada ya bwana mkubwa Damo Brana bana, wiki kadhaa zilizopita bana, alimtambulisha mwanadada huyu kuwa ndio sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba kipindi kile ambacho anajifunzia funzia hata zima la mahusiano bana, huyu ndo mwanadada wa kwanza kwa upande wake. Na alizungumza kusema kwamba ni mwanadada ambaye alimpenda kweli kweli, hakuna mwanamke ambaye atakuja kumpenda kama alivyompenda mwanadada Sara. Kiukweli hii kauli bwana mkubwa Damo ilileta mtafaruku mkubwa sana kwenye mahusiano bwana mkubwa Damo. Tulisikia mwanadada Zuchu bana alimwacha bwana mkubwa Diamond juu ya kauli ambayo alizungumza, kuonekana kwamba kama vile mwanadada Zuchu amekuwa ni kinganganizo kwa bwana mkubwa Diamond juu haya ambayo anaendelea. Kwa hiyo dhali shahidi bwana mkubwa Diamond alithibitisha kutokumpenda mwanadada Zuchu juu ya kauli ambayo aliitoa, ambayo kutengeneza mazingira mwanadada Zuchu bana kuchukizwa na kauli bwana mkubwa Diamond kulivyo kwenye mahusiano ya bwana mkubwa huyu Diamond bana. Sasa baada ya yote tuliona mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana alimunfollow bwana mkubwa Diamond bana na kufuta picha zote ambazo aliwahi kuposti na bwana mkubwa Diamond, na kusema kwamba hivi sasa yuko single na anatengeneza mazingira ya kuishi maisha yake, kwa maana kwamba ameenda kufungua ukurasa wake mpya, kama kauli ile ya mwanzo ambayo alizungumza alipoachana na bwana mkubwa Diamond bana mpaka wakarudiana. Aliamua kuirudia hiyo kauli na kusema kwamba hivi sasa yuko single na ameamua kwenda kuishi maisha yake, kwa maana kwamba amechoka kuitwa kinganganizi, akiwa na maana kwamba Diamond bana amekuwa akitumika kumdhalilisha mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba Zuchu kama vile anamngangania bwana mkubwa Diamond pasipo na sababu yoyote, kwa maana kwamba huenda kwa labda mwanadada Zuchu amekosa wanaume wa kuwa nao na ndio maana amekuwa akimngangania bwana mkubwa Diamond. Lakini mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Adija Omar Kopa, nguru ya muziki imeondoka Taarabu kuvisiwani Zanzibar, alishia kuzungumza kusema kwamba Zuchu sio kama anamngangania bwana mkubwa Diamond, ila Zuchu yuko Diamond kwa sababu zima la yeye kufanya kazi kwa bwana mkubwa huyo, kwa maana kwamba ilikuwa ndoto zake kuwepo pale Wasafi, kwa maana kwamba ili waweze kusukuma gurudumu. Lakini yeye Zuchu bana ana wanaume, kwa maana kwamba hakuna mwanaume ambaye mwanadada Zuchu atamtaka lakini mwanaume huyo amkatae. Kwa hiyo Zuchu ni superstar, lakini vile vile Zuchu ana muonekano kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye atakemtaka. Kwa hiyo kwa haya ambayo anaendelea mdomo jamii, watu wayapuuze, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu ana uhaba na wanaume. Kwa hiyo isionekane anamngangania bwana mkubwa Diamond kama vile mpenzi wake. Kwanza mimi siyakubali wala siamini kwamba Diamond bwana na Zuchu wana mahusiano. Kitu ambacho mimi naamini ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Diamond ni bosi lakini Zuchu ni mfanyakazi wake. Na hata mimi nilimpeleka Zuchu pale Wasafi ili awe mmoja wa wafanyakazi na wala sio mtu kuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo uende kwa labda haya ambayo anaendelea kwa jamii, mashabiki wamekuwa tu akiyatengeneza licha ya kuwa hizi taarifa ambazo zinasambaa kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, ila mimi siamini hilo. Hayo ni maneno ambayo alishawahi kuzungumza mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Adija Omar Kopa, kupinga juu haya ambayo anaendelea. Kwa hiyo hata ile ambalo limetokea hivi sasa kuonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile amechukizwa juu ya kile ambacho angefanya Diamond baada kutengeneza mazingira yake kumwacha bwana mkubwa Diamond, bado mama yake na Zuchu hayaamini haya. Kitu ambacho anaamini kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Huenda kwa labda hizi ni rumors tu ambazo zinaendelea kumtahia kijamii. Sasa baada ya mwanadada Zuchu bana kufuta kila kitu na kuandika hiyo caption ambayo nimekuambia hapo mpenzi mfadungu wa media, imeonekana kwamba mwanadada Zuchu bana siku ya jana ameposti picha yake kwa mara ya kwanza, kwa maana kwamba tokea awe na ugomvi na bwana mkubwa Diamond kutangazwa kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond, siku ya jana mwanadada Zuchu bana ameachia muonekano wake mpya, kuonekana kwamba kama vile ana flash juu ya maisha haya ya upweke alikuwa nayo, kwa maana kwamba maisha ya kuwa single. Sasa alionekana mwanadada Sala na akaunti yake ambayo amefungua siku kadhaa zilizopita baada ya umaarufu ambao alopata, alicomment kwenye picha ya Zuchu na kumwambia kwamba mpende Diamond bana, rudi kwa Diamond, mimi nina familia yangu, usinisikilize yale ambayo yanaendelea kwa jamii, kuonekana kwamba labda mimi nipo na mahusiano na Diamond. Hapana, mimi niko natafuta ugali tu, kwa maana kwamba tayari nimeshapata umaarufu, kwa hiyo siwezi kuacha umaarufu uondoke vivi, na ndio maana nimekuwa nikitumia umaarufu ili niweze kujipatia kipato. Lakini ukweli ni kwamba mimi kwa Diamond sizani tena kama nitakuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea kwa jamii yasikupumbaze mlembo wangu, naomba urejeshe mabegi yako kwa Diamond, kwa maana kwamba niliwakuta mkiwa na mahusiano na mimi, nachukia sana pia naumia ninapoonekana kwamba mimi ndio kusababisha ambacho kimepelekea kusababisha wewe na Diamond muachane. Lakini ukweli ni kwamba mimi sikuwa na maana mbaya, Diamond kunitambulisha kwa kuwa na maana mbaya kuonekana kwamba labda mimi nitakuwa naye kimahusiano. Kweli ni kwamba mimi sina mahusiano na Diamond, rudi kwa Diamond, muendeleze maisha yenu bwana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Sala kumtaka bwana dada Zuchu bana arudi kwa mkubwa Diamond Platinum ili waendelee na mahusiano yao, kwa maana kwamba
ilikuwa ni mahusiano ambayo walikuwa wanaendana kweli kweli. Kwa hiyo Madina Sala alitambulishwa tu ili maamini wa Tanzania pamoja na mashabiki wa Diamond wamjue, kwa sababu wamekuwa wakitamani kumjua mwanamke wa kwanza bwana mkubwa Diamond ambaye ndio huyo Madina Sala bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana baada ya mwanadada Sara bwana kumjibu mwanadada Zuchu kwenye hii picha yake, kwa maana kwamba alicomment na kumwambia mwanadada Zuchu ampende Diamond, kwa maana kwamba arudi kwa bwana mkubwa Diamond asiwasikilize hawa ambao wanazungumza mtu wa kijamii, kuonekana kwamba sijui yeye Sara na mahusiano bwana mkubwa Diamond. Kwa hiki ambacho kinaendelea ni kitu ambacho kina make mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Sara kwenye picha mwanadada Zuchu kucomment kuonekana kwamba kama vile hana mahusiano na Diamond, inaonyesha kwamba ni kweli mwanadada huyu amemtaka mwanadada Zuchu arudi kwa mkubwa Diamond kutoka moyoni, au amekuwa ni mtu ambaye akiamua sasa kupita na upepo juu ya kauli yake hii ambayo anazungumza kusema kwamba ameamua kupita na upepo ili aweze kujipatia ugali. Drop ya comment hapo chini, tutapita na video ya hope njoma tufikia fama kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi mabora tunaenda baba media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mafunzo ya zetu zote ambazo ziko na trend baba media kwa wakati bwana. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Back in us for more update.